tamu sitamu bila unga taifa. Tana, nimeambatana na taifa. Na taifa? Ai bwana, idas ndamana. Arusi haijakamilika bila taifa. Kwa bidhaa zenye nguvu, unga ni taifa. Unga wa taifa, kutoka Mombasa Mesmilas, ni kiboko yao. Kwa lishe bora, unga ni taifa, kutoka Mombasa Maize Millers. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.